We are telling the president we love you. We gave you over 300,000 votes in Naikipia. Na ulishinda muti ya tinga tinga na kura 300,000. We are asking you because it's our vote that has made you a president. Give us our dignity na utupatia bendera ndani ya Laikipia. Hata sisi tujisikie tuko serikali.